Leo tumewaletea mkandarasi hapa ambaye atawachimbiwa mtaro hapa. Baada ya kuchimbwa mtaro huu pia utawekwa fence. Alafu vile vile utatengenezwa water kiosk ambayo pia tutachota maji nje ya hapo kwenye bwawa lenyewe. Alafu vile vile pia tutaweka mahali ambapo tutatengenezea mifugo kuweza kunywa maji. Alafu vile vile pia tutatengeneza shamba ambayo tutaweza kufanya irrigation. Atwa limetindi baba na makabichi baba atwa yakaguse. Ni sawa sawa. Pia bado tutaplania haya maji tuweze kuchimbwa hapa, tuweze pia kuyasambaza na sehemu zingine nazo pia. Hiko ndio maana ya kuendelezesha serikali. Najua hii mambo ya maji nimeanzisha katika hii kaunti ya kuchimba mitaro, kwa sababu wakati mwingi haya maji ya mfereji ambayo tunategemea mara nyingi huwa hayafiki kwa wananchi. Hivi na hivi mara mechtima ya 10 kakatwa, mara pepo za 10 zikakatwa. So tumeendelea kuchimba haya mabawa. Sasa hivi tumefikisha zaidi ya mabawa 70 ndani ya kaunti hii. Mengine ni yale makubwa kama vile Nyalani, Mwakalanga, Abofu. Tumeendelea kuchimba zile mabawa makubwa, tunasafisha maji alafu tunasambaza kwa mifereji. Hayo nimeendelea nayo. Vile vile zile sehemu ambazo zinachimbika boreholes. Sasa hivi pia tumechimba zaidi ya borehole 100 ili wananchi waweze kupata maji. Na vile vile pia tumeweza kutengeneza pipeline. Zile sehemu ambazo hazichimbiki ama hazina mabawa wala hazina boreholes, pia tumeweza kutengeneza pipelines. Jambo kama hili likilenga mahali fulani huwa ni faida yetu sisi, wala si faida ya gavana. Na shida ya hapa, mama anaenda kutafuta maji kilomita 10. Mzee unakaa na baridi saa 9 usiku, amba baridi ndio imekuwa kali na mzee anawachwa. Leo hii madamu ulivyofikiria, inaonekana mimi ni kama vile umenitoa ICU nimerudi ward.